Okay, kwa jina naitwa Chief Godla, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Leo nataka niende nikakufundishe kitu ambacho kitabadilisha maisha yako. Usiscroll hii video. Inaenda kubadilisha maisha yako. Umeona hii chupa? Hii ni chupa ya maji. Ambayo hii ukienda kwenye ndege unaweza kauziwa kitu kama 5000. Siongelei ndege za kwenu hizi za Tanzania. Najua huku kwenu mnapewa maji bure. Okay. Ukienda supermarket unaweza kauziwa 1000 au 500. Lakini ukija mtaani huku unaweza kauziwa hata chupa moja shilingi 200. Unajua nini kinabadilika kwenye hii chupa? Hakuna kitu kinachobadilika kwa sababu maji ni yale yale. Lakini kinachobadilika ni value, yani sehemu, heshima ya sehemu ambayo umeenda kuchukua hiyo chupa. Hii chupa ukienda hoteli, hoteli unaweza kuuziwa 10,000 mpaka 15,000. Ina depend na hoteli ambayo umeenda. Si unanielewa vizuri? Inategemeana value inapanda kutokana na sehemu unayokwenda. Kwa hiyo kama kuna sehemu upo hauhisi kuheshimika, unadhani unadharaulika, watu wanakuheshimu, yani watu wanakuchukulia poa, basi ondoka hiyo sehemu. Sio sehemu ambayo unatakiwa wewe kuwepo. Sehemu ambayo unatakiwa kuwepo ni sehemu ambayo utaheshimika. Nimekuelezea kuhusu chupa kwamba kuna sehemu inauzwa 15,000 na kuna sehemu inauzwa 5000 na kuna sehemu inaweza kauzwa hata shilingi 200. Inategemeana na sehemu ulipo. Ni sawa na nyumba, leo ukija ukinua huku Mbezi Beach tunakoishi washua, lazima uuziwe milioni miangapi miangapi, lakini utakapotoka uende huko Kantalamba huko nani wapi ndani huko vijijini huko, nyumba hii ambayo nimejenga hapa unaenda unauziwa huko kwa bei cheap kutokana na eneo ulilonunua. Na hata viwanja unanunua Masaki kwa bei gari au Mbweni lakini au Mbezi Beach, lakini ukitoka hii huo uwanja ukaenda kununua Mbagala za rangi 3 ndani huko utauziwa bei cheap. Kwa hiyo jua kujenga samani yako. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Najua video itakuwa ndefu kidogo. Twende YouTube natumia Chief Godlove, na hapa Instagram natumia Chief Godlove. Yaani ukiona hii video unahitaji kuwasiliana na mimi niweze kubadilisha maisha yako, wewe nitafute. Mimi silingi wala sijisikii. Si unanielewa vizuri. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikusaidie kwa siku ya leo. Kama umekuwa ni mtu ambaye unapitia changamoto, uelewe nini cha kufanya. Unapitia maybe labda una kesi na kusumbua, unafika hatua una depression, una mawazo, au unapata pesa uelewi nini unafanya, unataka upate mentor ambaye atakupa mwongozo, au una shida yoyote, una story ya maisha yako ambayo inakusumbua, naenda kufungua kipindi ambacho kitaenda kutatua shida za watu direct. Una shida, una matatizo ambayo unataka kushare na mimi, na kuita sehemu tunakaa tunarekodi video ya kipindi ambacho wewe utaniambia, mimi nitakushauri live ile, hata yale matatizo yako ambao yanakusumbua nitakapo kushauri, huo ushauri watautumia hata wale watakao kuwa wanatizama hizo video zangu. Twende YouTube. Video ndefu nitakuwa na post YouTube kuanzia leo. Ukiingia TikTok yangu, ukiingia Instagram yangu, ukiingia wapi, utakuta nimepost short. Sinta post video nzima. Video nzima utaikuta YouTube kwa ajili ya kukusaidia wewe ambaye utumii TikTok, kwa ajili ya kukusaidia wewe ambaye hauna nani Instagram, lakini ambaye hauna Facebook au hauna nini, utaikuta YouTube. Kwa hiyo niseme nashukuru kwa kunitizama na nashukuru kwa kunipa muda wako. Najua sio kitu rahisi kukaa kunisikiliza na kunitizama mimi. Sio kama unanielewa vizuri. Ni upendo wako, na hata kama unanichukia bado ni unanipenda kwa maana umenifuatilia. Kwa hiyo wewe endelea kukaa hapo. Na kama utakuwa na shida au una ndugu yako ambaye anasumbuliwa na stress, mimi ni Dr. Stress. Yaani mimi ukikutana na mimi kama unasumbuliwa na maisha, umeona? Mimi naweza nikawa sina hata 100. Sina hata shilingi 10. Kwa mfano kama hapa sina chochote. Na simu nafungua ya gari. Sina kitu kingine, sina cash. Na hata kwenye simu yangu naweza nikawa sina pesa. Lakini ukikutana na mimi uniambie kitu. Na nakuvimbia flash na wewe unaondoka hapo. Lakini mwingine angekaa hivyo anakuwa anakosa confidence, anakosa amani. Bro, unachohitaji ni knowledge. Nitafute nikupe knowledge ya kuishi vizuri. Sio lazima uwe Freemason, sio lazima uwe mchawi, sio lazima. Unaweza ukacreate. Oh, bro. Chief Godlove Instagram, Chief Godlove Facebook, Chief Godlove popote ukiingia Chief Godlove, lakini matapeli ni wengi ambao wanatumia jina langu. Kwa hiyo angalia hiyo account unayoifollow ndio yenyewe. Mimi nimemaliza.